kabla hatujafundishwa hii masomo ya wiki 13, watu wetu walikuwa wanajua ya kwamba mama mtoto wake, baba via, bibi ya mtoto wake na shemeji wote hawakuwa wanaingia kwa mali moja kujisaidia. Kila mtu alikuwa anaenda msituni mali tofauti, na hata kama ni msituni walikuwa wanaenda mali tofauti, hawakuwa wanaenda the same direction. Ni moja tu kati ya sababu ambazo zimepelekea kaunti Tana River kusalia nyuma katika usafi wa matumizi ya vyoo. Kwa mujibu wa Omar Makopa, afisa kutoka idara ya afya kwenye Tana River, asilimia 50 ya wakazi watumii vyoo wanaposhikwa na haja, tatizo ambalo amesema limechangia mkurupuko wa mara kwa mara wa magonjwa katika jamii. Kuna hii shida ya kujisaidia msituni ama kwa upande wa afya, sisi tunaita open defecation. Jamii zetu za Tana River County 50% wanajisaidia msituni. 50%. Kwa hiyo haya maradhi yote tunapata kuharisha katika hospitali zetu yanachangiwa sana na haya maneno ya kujisaidia msituni. Hayo yamejiri katika hafla ya vikundi mbalimbali vya jamii chini ya udhamini wa shirika la CISP kuapa kubadili takwimu hiyo baada ya mafunzo takriban 13 kuhusiana masuala ya afya na lishe bora. Wengine itikadi za zamani ambazo wazee walikuwa wameshikilia kuwa haifai kufanywa na watu fulani, kama vile kuingia choo mama vyala anaitwa mama vyala kitoko mama mkwe na yule mtazamwana hivi ni vibaya, lakini sasa kwa sasa hii tumeona hilo jambo linaleta shida, kwa sababu kama huyu ataingia choo hii baba vya mama yule mtoto ambaye amekuja huko, yeye ni msituni. Kwa hivyo ile sifa mbaya ya kwenda msituni haiishi, itakuwa inaendelea tu, lakini kwa sasa hii tumeelezana kuwa ni vizuri aingie na hakuna ubaya wote, na mpaka sasa hii watu wanaingia choo moja baba na mtazamana, yote inaendelea vizuri. So saa hii tumeelimika, tumeona umuhimu wa choo. So saa hii kila mtu anajisaidia kwa choo, sababu ni starabu. Mkurugenzi wa shirika la CISP hapa Tana River, Anthony Njegi, amesema kuwa shirika hilo kupitia vikundi hivyo litadhamini ujenzi wa vyoo kama mwongozo ambao wakazi watatakiwa kuiga na kuendeleza ili kuhakikisha asilimia ya wakazi wanatumia vyoo inaongezeka. Matarajio yetu hii jamii ama hizi vikundi zitaweza kuhamasisha jamii pana, na pia katika kama shirika la CISP kwa ufadhili wa EU tutaweza kuwasaidia kuweza kutekeleza ile mipangilio. Wengine umesikia ni zile vile, tutaweza kuwasaidia kutengeneza zile choo kadha kwa kadha, lakini tungetaka pia jamii kuwe kipaumbele kwa hii mwongozo wakishirikiana na idara ya usafi ama public health. Sasa watakaa na tutaweza kuwatengenezea vyoo katika zile jamii, lakini CISP ina uwezo wa kutengeneza zile vyoo zote za kwa kila bomu kwa kila jamii. Tunatarajia tutatengeneza, tutatoa mwongozo tengeneza kadha, alafu jamii nao waendelee kujitoka kwa vikundi zao. Hizi vyoo si vyoo za kifahari ama si vyoo, ni vyoo ambazo jamii inaweza pia kushughulika na kujitengenezea. CISP itaingililia kidogo na kuwasaidia na ile leba ama ile, sababu kuna kiangazi, tunaweza tumia mbinu ambayo inaitwa cash for work. Kila mtu anapata pesa kidogo ndio aweze kujilisha, kupata chakula kidogo, naye anafanya kazi pale anatengeneza ile choo. Unaona ile choo itatumika kwa jamii mwishowe. So tutatumia hiyo mbinu, na pia most of the materials zatoka pale. Tutashirikiana na public health, tayari tumeanza, kuna vikundi kadhaa, I think Mikinduni, Kasarani wameshaanza kutengeneza zile vyoo. Sasa tungetaka kuona kama umesikia kwa ile matarajio ama declarations wamesema watataka kutengeneza vyoo, kila boma ikuwe na choo chake. Sasa tunataka kuwasaidia, kuwahamasisha na kuweza kutoa fedha kidogo kupitia uhisani wa European Union, tuone pia tumeweza ku increase latrine coverage ama idadi ya vyoo katika sehemu ambazo ama hizi vitongoji ambazo tunafanya kazi. Hayo yanajiri huku maafisa wa kaunti Tana River wakitahadharisha umma dhidi ya kujisaidia vichakani, ambapo bali na kuhatarisha maisha yao wanahatarisha afya jumla ya jamii, huku wakitoa wito kwa jamii kuzingatia usafi. Dunia hii kila mtu anapenda starehe, na haya mambo ya sisi tuambia tuchimbe choo ni mojawapo ya starehe, kwa sababu sisi ambao hatutaki kutumia choo
tunaenda kule msituni. Kule msituni kuna maajabu jamani. Kwa sababu wakati umejitayarisha sasa umeketi unataka kufanya ile stress zako, mara umeona nyoka, utafanya nini? Utaruka juu, si ndio? Cheke cheke uko barabarani. Umetakuwa umejipaka nini? Si ndio? Haya, wewe umeenda ukakaa pale, utaona unashughulika vizuri sana. Umeangalia right, umeangalia left, hakuna mtu yote. Wewe umeketi, mara utakuwa mtu sikia lazima utafanya nini? Lazima ushtuke kwanza uangalie, ujitayarishe vizuri. Je, kuna kufanya stare pale kweli? Lakini pindi utakapo chimba choo yako, umeingia kwa choo vizuri, umejikava vizuri, hata ukipigiwa kelele pande hiyo ya nje, wewe uko distance ya choo na mahali ya kisima ikuwe na urefu usiopungua 30 meters, kwa sababu yale maji tunaokunywa yanashujika huko ndani kwa ndani, na zile vyo tunatumia pitch latrine zetu tukiingia kule ndani, yale maji pia yanajichuja huko chini ya ardhi, yanafuata hiyo hiyo channel, yanakuja tuna pump, tunakuja tunatumia kwa nyumba, tunakunywa direct kutoka kwa visima vyetu, hata hatutreat hiyo maji mostly. Kwa hivyo hizo distances zikuwe noted, tuhakikishe kuwa ziko na umbali ule ambao unahitajika. Hiyo utumizi ya choo ambayo tumeambiwa ni 50%, mimi naona hata ni zaidi. Kwa hivyo tuone, tujifundishe ya kwamba utumizi ya choo ni muhimu sana, kuanzia utotoni mpaka mtu mzima. Lakini utaona hawa kina mama wao pia hawafundisha hao watoto kutumia choo, na hata wao wakizunguka hawa community groups ambao wanahusika kuelimisha jamii, wao wenyewe wameona mifano mingi katika mitaa hizi zetu. Kwa hivyo leo hii sote tukubaliane ya kwamba tutaleta mabadiliko makubwa. Na vile vile kaunti hii yetu iko na mpangilio, vile huyu mwenzangu anasema mambo ya infrastructure improvement na mambo kama hayo yatafanyika, na hii ni municipality, utakuwa na mabadiliko kubwa hapa. Tuko na mpaka site dumping site yetu iko hapo Kasarani, lakini bado serikali haijawekelea zile vifaa ambavyo vinatakikana. Haya malalamishi yote ya watu kusema kuna takataka ukizunguka ile area ya inaitwa Laza Primary pale, hizo zote zitaondolewa na tutakuwa na mambo ya maendeleo kuhusu mambo ya takataka na mengine. Katika hiyo iko kwa CIDP, na nafikiria kuanzia mwaka huu utakuwa na hali mzuri ya kuondoa takataka na njia mzuri ya mazingira katika Hola. Dennis Maithia, KYTV, Tana River.